Sana. Na shukurani kubwa kwa Fochi ambayo imeona vema kwamba waalike vijana waone namna gani wata shiriki wa ndugu. Kwa hiyo tunawashukuru na Mungu awabariki. Asante. Mwalika wa baba kundi kartie alikuwa mwenye kuwa hapa kwenye chakata kwa na neno karibu. Tunasema jambo kwa wote. Jambo sana. Kwa niaba ya kata letu la Rugenge tunakuwa na furaha sana. Na ingekuwa wote watatumika hivi ingekuwa furaha kweli. Ingekuwa wote watakuwa wanatumika hivi wazi ingekuwa furaha kwetu. Tunashukuru kwa huyu mfadhili wetu kutusaidia kwa hii hali. Kwa wao wasirika wenye kusirika hapa, wenye kuteseka. Usaidie wenye kuteseka. Usisaidie wenye hawateseki. Huko wamoja wako wanapita kuliko kusema wasaidie wenye kuteseka, wanakuwa wanasaidia jamaa zenye ziko kunyumba, zenye ziko na mwaye. Ninawashukuru sana na nashukuru mkuu huku kufika ili kutuasistee kama mkuu wa musika wa teritoa. Tunasema karibu sana, usichoke utakapokualika kabisa, ili uone matatizo tunayo. Asante sana. Kisha kusikia sisi wote, tunamwalika sasa baba chargé na affaires humanitaires wa meri ya Uvira kwa na neno kwa kumalizia mambo ya magumu. Karibu. Mjambo. Jambo sana. Poleni tena. Ndiyo, asante. Niko hapa kwa niaba ya maire de la ville ya Uvira, Mheshimiwa Kiza Mwato. Tulikuwa tukipangia tufanye surprise tushuke naye hapa, lakini na territoire mnaona tunafika na kuyafanya mpaka hivi maneno ya wasemistre iko na kusonga sana, na namwache na kikundi natoka tu kwa nguvu. Kwa mimi tulikuwa tukipanga afike naye, afike aone huko. Nawaza mnahurumia kutokufika yake. Ndio. Sawa. Na hivi sitasema mengi.